for joining us. This is An-Nur with me, Halima Binti Umar, a show where we focus on entertaining you in a halal manner as well as enlighten you on all matters deen. And right about now, it's all about enlightening you. A year is made of 12 months. Four of them are sacred: Dhul Qadah, Dhul Hijjah, Al-Muharram, and Rajab, which stands in between Jumad al-Thani and Shaban. Currently, we are in the sacred month of Rajab. Today, on your favorite Deen show, An-Nur, we demystify what Rajab is and what the sacred month entails. Joining me to discuss on the benefits and virtues of Rajab is Sheikh Eid Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika An-Nur. Ahsanta. Rajab ni miongoni mwa miezi mitukufu kama nilivyosema. Ndiyo. Na mwezi huu una fadhila gani? Oh, mashallah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Umetaja utukufu na umetaja mwezi mtukufu. Kwa hivyo inamaanisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtukufu na ana vitu vitukufu. Katika matukufu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya zama, kabla ya kuumba mbingu na ardhi aliweka utukufu wa zama. Atuambie ndani ya Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddatash shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Hakika idadi ya miezi ndani ya kitabu cha Qur'an toka umbe Mungu mbingu na ardhi, yauma khalaqa samawati wal ardhi 12 shahran, ni miezi 12. Wa arba'u minhum al-hurum, na ndani ya miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Qur'ani kubainisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweza kubainisha akasema, asema thalathun mutawaliyat, miezi mitatu zimeshikana zile miezi mitukufu: Dhulqa'dah, Dhulhijja na Muharram. Hizi miezi mitatu zimeshikana. Kisha kataja wa Rajabun mudharram au fardan katika hadithi nyingine. Sema na Rajab iko imetajwa na jina la mudhar na imetajwa fardan iko peke yake. Baina Jumada al-akhir wa Shaaban. Baina mwezi wa Jumada al-akhir na mwezi wa Shaaban, kama ulivyotangulia kusema. Kwa hivyo inamaanisha hizi ni zama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizifanya zitukuke toka umbe mbingu na ardhi. Ndani ya miezi 12 Mwenyezi Mungu ametumalizia mwisho akisema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ndani ya hizi miezi watu wasiwe ni wenye kufanya madhambi. Miezi yote 12. Miezi yote ni yake, lakini amechagua mengine. Kwa nini Mungu afanye hivi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utasikia amejiita ibadullah. Ni hao wote ni waja wake. Waja wote wanadamu ni waja wa Mwenyezi Mungu. Lakini utasikia wa ibadur rahman, na anawaja waliokuwa wa mwenye kurehemu. Kwa hivyo inamaanisha miongoni mwa waja kuna wale wanafika levo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu na wainua. Na katika masiku hivyo hivyo ameweza kutukuza. Miezi hizi mitukufu wanasema kulla mafadhula zamanu wal makanu adhuma sha'nuhu. Kile inapokuwa kubwa zama au sehemu ikiwa tukufu inakuwa kubwa thawabu zake, na inakuwa kubwa hatari yake. Inamaanisha mtu akifanya madhambi ndani ya miezi mtukufu, madhambi yake yanaongezeka. Madhambi yanaongezeka. Na akifanya mema pia anapata zaidi, inaongezeka. Ndani ya hizi miezi mitukufu zile kwa lengo. Miezi minne katika miezi 12 ni thuluthu. Ndani ya Qur'ani kasema thuluthu kathira. Imewekwa mwezi wa kwanza ni Muharram. Ikawekwa gap, kisha katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka ikawekwa Rajab, ndio mwezi wa Rajab inakuja. Kisha mwisho wa mwaka utaona imeingia Dhulhijja, Dhulqa'dah na Dhulhijja. Kwa hivyo inamaanisha mwanzo wa mwaka tunaanza na mwezi mtukufu, katikati ya mwaka tunapata mwezi mtukufu, na mwisho wa mwaka tunapata mwezi mtukufu. Naam. Kuna matukio katika Qur'an ama kwenye dini ambayo yalitokea katika mwezi huu mtukufu wa Rajab? Ndiyo. Mambo mengi yameweza kutokea, na jina la kuitwa Rajab imepewa majina. Miongoni mwao imeitwa ni Aswamu, ni mwezi ambao kwamba ni wa kunyamaza, hakuna watu kupigana ni katika zile miezi mitukufu. Ni mwezi umeitwa Farda, ni mwezi wa peke yake, ni mwezi wa watu kujirudi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ile kuitwa Rajabun Mudharra
kulikuwa na kabila inajulikana kama Mudhar. Hii kabila ilikuwa imeweka ni mwezi pekee yake walikuwa kiadhimisha wakiitukuza, halikuwa hata sile silaha zako azisikiki sauti zake zikiwekwa pembeni. Kwa riwaya zimepokea riwaya mbalimbali na umetofautiana wanachuoni katika utukufu wa ndani ya mwezi wa Ramadhani ya Rajab. Mwezi wa Rajab na una utukufu wake na una fadhila zake. Fadhila zake ni kwamba ina ziada ya nyongeza na ni ukumbusho wa Mungu kukumbuka waja, kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kujirudisha, kujikaribisha kwake kwa ibada na mingineo. Ndani yake wanasema ilitokea safari ya Isra wal Miraj. Na wengine wanasema si mwezi wa Rajab, ni mwezi wa Dhulqa'da, na wengine wanasema si mwezi wa Dhulqa'da, ni mwezi wa Rabiul Awwal, ni mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema pia ndio mwezi aliopata kunyanyuliwa kwenda katika safari ya Isra wal Miraj. Tukio hili peke yake ni tukio ya kufundisha. Sababu ndani ya Qur'ani imeweza kuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumbia baada billahi minashaitanir rajim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka kwake kutoka Makka akaenda kwa mji wa Taif. Alipofika katika mji wa Taif akapata watu wa Taif ni watu hawamkubali Mungu kwa haraka. Wale watu wakawa ni wenye kumkejeli, wakamrushia mawe, na Mtume swalla salam alikuwa na Usama bin Zaid akadhikika sana, akapata mateso sana. Akateremkiwa na malaika akaulizwa kuhusu watu wa pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea kwa Mungu kwamba watakuja watoke kizazi kizuri, watu watakomwamini Mwenyezi Mungu na kumkubali Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumzawadia Mtume zawadi, ndio akampa safari ya Isra'i wal Mi'raj, na alikuwa katika nyumba ya Ummu Hani, na ilikuwa ni moja katika mji wa Maka na nyumba katika nyumba za Maka, lakini Mwenyezi Mungu akahitaji Masjidil Harami, kisha kataja ila al-Masjidil Aqsa. Kataja Masjidil Aqsa ni msikiti uko la Palestina. Sabaina yake Mwenyezi Mungu akasema linuriyahu min ayati, na kumonesha alama zetu, kumonesha miujiza yetu. Kwa hivyo ilikuwa ni katika miujiza aliyopata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hiyo Qur'ani imeelezea. Ingawa riwaya zimetofautiana ni mwezi wa Rajab au ni mwezi wa Dhulqa'da au ni mwezi wa Rabiul Awwal. Ndani ya mwezi mtukufu Muislamu anatakana katika miezi yote. Sababu ya kusema hivi tufahamu hizi zama, dada yangu. Hizi zama zikiwa ni tukufu inatukurubisha sisi. Mfano katika wiki tuna siku tatu bora. Tuna Jumatatu, tuna Alhamisi na tuna Ijumaa. Jumatatu imekuwa bora kwa sababu ndio siku matendo ya wiki yanapanda mbele Mwenyezi Mungu. Na Alhamisi yanapanda matendo ya wiki. Na siku ya Ijumaa inajulikana kama Sayyidul Ayyam, ndio bwana wa siku. Na ndio inapatikana siku ya Jumaa na kuadhimisha kwa utukufu wa siku ya Ijumaa. Katika mwezi inapatikana siku tatu zikisifiwa hizi Ayyamul Bidh, masiku meupe. Katika mwaka tumeona ni miezi minne. Baada yake kuna miezi mingine ni mitukufu, lakini si katika hizi nne. Kama mwezi wa Ramadhani ni mwezi umepewa utukufu wake, lakini si kama miezi minne hizi ambazo kama zimetaka, lakini na utukufu wake, kwa sababu mema ukifanya unapata ziada na kufanya mtu akifanya maovu anapata ziada. Kwa hivyo inamaanisha zama zikiwa ni tukufu kuna nyongeza ya matendo tunayoyafanya. Muislamu anafaa zidishe ibada. Azidishe kufanya ibada. Hakuna saumu haswa, hakuna kufunga haswa, labda ibada ya ziada haswa la. Lakini kuna wale wanapendelea ikifika katika miezi kama hii kufanya umra. Kuna wale wanapendelea kutoa labda sadaka zaidi. Miezi yote ni mitukufu, lakini kuna wale wanazitukuza zaidi katika kufanya mambo mema ili kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bora zifate kitu iko na nasu na dalili. Dini yetu inafuata nasu sana. Kitu yote unayofanya lazima iangalie Mtume alifanya, masahaba alifanya, kuna dalili yote katika Qur'an, kuna dalili yote katika Sunna. Kwa sababu yale wanaosema maimamu wanasherehesha hadithi za Mtume. Na yale anayosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasherehesha Qur'an. Sasa lazima iwe na imeandapana makurunan bidalil, dalili ya kuthibitisha hilo. Naam. So tuzidishe ibada. Naam. Tujizuie na kwa miezi yote lakini hii zaidi.
kwa miezi yote. Miezi yote, kwa sababu miezi yote ni miezi Mungu. So tujizuie na nini? Since you said tuzidishe mm-hmm. ibada. Mm-hmm. Na ibada like it's broad. Mm-hmm. Si swala tu. Oh, mashallah. Hivyo umesema vizuri. Mm-hmm. Sio mathalan wewe huwa ukichelewa swala za faradhi. Fanya bidii swala za faradhi, usiswali kwa wakati wake. Kisha ukishakomea kwa hilo utakuja uanze kwa swala za sunna za kablia na za baadia. Mm-hmm. Uanze na hizo. Rakaa mbili za kabla na rakaa mbili za baadia. Au rakaa nne kabla dhuhri na mengine. Zile mezo kwamba zinajulikana kama sunan urawatib. Ukisha komea kwa hilo, utaengeza. Utaswali swala ya dhuha. Ulikuwa wewe uswali swala ya dhuha, lakini swali rakaa mbili kwa siku, usikose kusali rakaa mbili. Ndio ikawa Mwenyezi Mungu anapenda mwanadamu akijikurubisha yeye kwa kitu alifaradhisha. Na akijikurubisha kwake yeye kwa kitu alichofanya ni sunna, bin nawafil, hizo za sunna. Ujikurubishe kwa mambo ya ibada ambayo kwamba ni za sunna kidogo baada kidogo, kisha baada yake ikome urudi kwa witri, kisha baada yake kiendelee uanze kusimama usiku, kisha baada yake unaendelea kwa sadaka, labda ulikuwa kitu kidogo unaendelea polepole. Ikija kufika mwaka iko yale uliyofanya labda Rajab hii, ikija kufika mwaka umefanya, na labda yale ulikuwa ukifanya kabla ya Rajab umeacha na utarudia tena, labda katika maasi, labda ulikuwa mtu kusema urongo utajizuia kabisa, kwa mtu kifanya makosa fulani utajizuia kabisa. Itakuja kitambo ifike labda mwezi wa Ramadhani ama mwakani, utakome umeshajibadilisha sehemu moja ukawa sehemu nyingine. Hivyo ndio nataka nani, kila siku ingiapo unakuja na kitu cha ziada cha kuweka karibu. Hata dhikri, labda ulikuwa ulete adhkar za asubuhi na jioni, ujibidishe uanze labda mara moja asubuhi peke yake, ukishazoea ukuje na za jioni, ukishazoea kabisa ukuje asubuhi na jioni, utakuwa ni vitu zinatakana. Hata adhkar za kulala, za kuamka na kadhalika. Taib. Mm. Mashallah. Kwa hivyo tuzidishe ibada, tuzidishe kutenda good deeds, kutoa sadaka kwa wingi. Inshallah Mwenyezi Mungu aturahisishie na tujalie tukakuwe miongoni wanaochuma the benefits of this holy month of Rajab. Tukimalizia shehe, labda nasaha kwa umma na vijana. Nasaha mashallah siku zote kwa vijana wetu, tuwapatie hima kwamba amali ya kijana ina thawabu zaidi kuliko ya mzee. Kijana kiswali, thawabu zake zina ziada kuliko ya mtu mzima. Kijana kifunga, thawabu zake zina ziada kuliko ya mtu mzima. Vijana wakitoa sadaka, thawabu zake zina nani? Kwa sababu amesifiwa yeye ni nisful jununi, ana mambo ya ujana. Kijana mwenyewe ana mambo ya ujana. Na bishara tu wapatie bishara aliyowapatia Mtume SAW vijana, asema vijana ambao kwamba washabu nashaatan fi ibadatillah, na kijana alijifungamanisha katika ibada ya Mwenyezi Mungu atapata kivuli katika vivuli siku ya kiyama. Kwa hivyo vijana wamesifiwa, na pepo pia ingie mtu mzima, ingie wazee, isipokuwa watu wote watakuwa vijana. Inshallah. Shukran sana Sheikh Eid Yusuf kwa kutusaidia in terms of tackling the benefits and the virtues of the holy blessed month of Rajab. Until we meet next week, same time, same place, this has been An-Nur. To everybody behind the scenes who's made this show possible, shukran sana, and shukran sana too for Sheikh Eid Yusuf for coming in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.